Safa kwa wapi? Mungu wangu. Chofere, toka Mungu wangu. Mufatia kamba. Mufatia kamba. Koko ata mungulu ya ule. Mwai. Wapenzi wa Asof TV na wasalimu sana na nawapenda sana ni mtangazaji wenu Nancy Amanda. Leo tulipata habari ya kusikitisha kutoka nchini Kongo hapo Uvira, barabara ya Luhanga, Pembe, Axe Uvira, Baraka, RN5. Ambako tunaona maji ya Tanganyika yalijaa sana kiasi kwamba yaliziba mpaka mabarabara. Kama mnavyoona, gari ambayo ni gari kubwa inajulikana kwa jina la kamio iliweza kuzama na kupelekwa na maji. Watu walijitahidi sana ili kuokoa, lakini haikuwezekana. Walitumia kadiri ya nguvu zao, lakini haikuwezekana. Ilikuwa ni gari ambayo inabeba mizigo kama mnavyoona, lakini ilizama pia na mizigo ambayo ilikuwa ndani ilizama. Watu walijitahidi kuokoa, kwa bahati nzuri walimuokoa dereva na kutoka ni mzima. Mungu wangu we. Chofere kwa api? Chofere kwa api? Safa kwa api? Mungu wangu. Chofere, toka Mungu wangu. Mufatia kamba. Mufatia kamba. Koko ata mungulu ya ule. Mwai. Nana kama Mungu amekasirika, mana miselewi. Kila tukiamka machanga, lopa miselewi. Kama kosa tumefanya Rabana, tuambie Mungu tujirudie. Atuwezi kushindana nawe Maulana, Baba tuomba utusaidie. Wenda ni misimi ya mababu, najua peke yako Mungu wendo nguvu. Shetani asije akapata sababu ya kutudhuru, Mungu wendo nguvu. Imana mvua inanyesha, inanyesha, na manyumba nakwenda, nakwenda. Kila siku majanga, majanga. Asove tusaidie, maisha yetu amekwisha, amekwisha. Najuamini utatenda, utatenda Mungu. Nyumba za uzimi yangu kumejenga. Asove wasaidie. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Ni Asof TV, msisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Alikuwa ni mtangazaji wenu Nancy Amanda. Ciao, bye.